بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. جلال ردس كتاب غاية الاختصار معروف واقع أبي الشجاع نعم ليو هو تلك فصل في موجبات الغسل وهذا فصل يعني كباسيشا كوغا mambo ya kupasisha mtu kuoga yana akipata jambo hilo anakuwa ni lazima sasa aoge. Tulisoma matni dasarobita sasa leo tunaingia ndani ya sherehe. Faslun fi mujibil ghusli, ghusli katika lenye kupasisha kuoga. Wal ghuslu, na hii ghusli kuoga, lughatan katika lugha ya Kiarabu, سيلان الماء على الشيء مطلقا، كشريزي كماجي يكيت مطلقا بلا فنغو تشوت. نعم، سيلان الماء على الشيء مطلقا، كشريزي كماجي يكيت مطلقا. نسمى أي سواء كان ذلك الشيء بدنا أو لا، sawa kitu hicho kawa ni mwili au kitu kingine, hata kwenye chombo inawezekana. Sawa, wasawa unkana biniyatin au la, na sawa sawa pametuania au pajatuania, ndio maana mutlaqan. Kwa hivyo falmana lughawiyu fihi umumun min wajhaini. Kwa hivyo kwa maana lughawiyu imeenea katika njia mbili zote tulizotaja, wa shar'an, na katika sheria. سيلانه على جميع البدن بنية مخصوصة، وشرزيك لما يكبتا ونيمويل موت تينا كوانيا مخصوص سيو تبكا تينيا تاكاو يي تاكاو يي بني نيا مخصوصة اللي هيكوا هي اللي نسنكتي وكينو يبي تاكوا يوشو لي موندوكا فاراتيات أكو تيانيا كبيني يوشو لي موندوكا فاراتيات. شو بيوان؟ نعم. الأبغى سما. والذي يوجب الغسل ستة أشياء. لين يكون بس شكوغا لمامبو ستة. مامبو ستة يكون بس شكوغا. ثلاثة majosho matatu, tashtariku fiha rijalu wa nisau, wanashirikiana wanaume na wanawake. Majosho aina tatu, sababu hizo tatu zikitokea, wanaume na wanawake wanalingana katika sababu kama hizo, wote ndio wanajibu kwa kuoga. Wa hiya nayo iltiqa'u alkhitanaini. Itikao manake kukutana, lakini kilicho kusudiwa hapa manake tahadhir, kukabiliana venye kutahariwa, tahiriwa viwili vikikabiliana venye kutahariwa viwili. Mwanamme anatahariwa, anatahiriwa na mwanamke pia anatahiriwa. Mwanamme kutahiriwa kwake nakatwa ile kulfa govilile, lakini nasema zunga kwa mfuniko ule huko kwenye ile ala yake, kama watu waliokavu mpaka ukatoka nje rasid, kisha ikapatikana sele kiungo chake kakatu kiachwa, basi mkubwa anakuwa kadhihiri mwenyewe moja kwa moja. Hiyo kwa mwanamke. Na mwanamke tumesema dasobita ana kile kilibwana chake kinaitwa albadhr kwa dhoe, kwa dhoe, albadhu, kile nacho kinachongwa.
kwa penseli mi. Kitu kidogo tu, inakata. Ili, asidia kachachatika, mangini kuwa kiachua vile vile, kiende tatabu. Hivo, nacho kinachungwa kidogo tu. Wal isma min unsa, ayukurahu lukaza. Yukuna biti gani mazo kumintatisa katika sube. Saada kupitia. Wal isma min unsa, na kitu kidogo kwa mwanamke. Pia naye katika utahiri wakati kwaji. Haya. Wayuabaru na ufasiriwa au hutamkwa an hadha al-iltiqai na hukukutana kwa hivyo fanya kutahiri wa viwili biilaji hayin wadhihin kwa kuingiza mtu alikuwa hai uhai wake uko wazi kabisa yuko hai sawa Naam. طيب غيب حشفة الذكر ويجمع لكي في الذكر غيب أكتيا حشفة الذكر كيف كده تذكر منه شفكي أو قدرها أو كيف تذكر كده manake min maqtu'iha kwa mtu ambaye kitendeka kizakar ile kichwa kimekatika au kimekatwa kapata na maafa zakari yake haina kichwa ngoma hashafa ile ndio inaitwa kitendeka hashafa au kandana au kwa kiasi kitendeka min maqtu'iha utokana na yule ambaye amekatwa kile kitendeka akatia wapi fi farjin akatia ndani ya tupu ويصير الآدمي المولد نانكوا ونادم يلاليتي ويلي فيه قد كاليتو بولي أنا سيري كوناني جنوبان من جنابا بإيلاج ما ذكر وكتيا هشو كل تتاجو نانو كتو تذكر أو كياسي تا كتو تذكر ومتو عليكاتو كتو تذكر تقول لازمة أما الميت أما ميتي فلا يعاد غسله بإيلاج فيه أيرونيش في يكوش وتنا وكتيوا ذكرك كتبياج أيت كوش ونعوذ بالله من ذلك ونمت وقعد كما ينجلي ولا ميت ميت كشوش أتوش ولا ميت تنا جشناك يليلي أبان ndio si mukallaf kishakufa sababu kwamba amlishi yeye ni mukallaf ndio taklifu yake kishakufa taklifu yake ile iko kwa mukallaf kishakufa amekufa ana ile kijambo kaoshwa imekwisha sababu kuna mtu kuja kufanya vituko atasafishwa tu ile maji aoshwe sehemu ile lakini joshwa ni kudishwa sawa eh? Kama katawadhishwa kila kitu kiko pale pale atutosema sio huyo umetanguka Diosho lazima ni mbushe. Tuko? Hatari? Asiacho maitu kwenye maksala peke yake. Mwanamke au watu. Wengine wagonjwa. Kwenye maksala watu wanaosha maitu ya nukumara na mwacha. Nda zao kwa. Mwamba sikesho tuunana. Tutatuka na ya siku hii utampeleka. Na itu wagonjwa mwana. Maiti mengine kafu wa kijana nasema hakai mtu hapa hakai mtu hapa hakai mtu wenyewe lakini ndio anaendelea kufuata ukikita taakidi kwa kisha kwa hiyo natoka mtu hapa ili aje kufanya ziara mfano hakai mtu hapa hakai mtu hapa hakuna leo hapa hakuna nani basi anakuja mwenyewe tena katoa maladaka وقت السحر طالب اكون كوامين مambo yase ah mtojo vitabuni sio ni labda ndoto naweza kutokea mambo kama haya basi amal maitu ama maiti wala yu'adu khasru bila jifi haturudishwa kuoshwa kwake kwa sababu ya kuingiliwa eh kwa kutia hicho kichadaka
أو كيسك ذكر من أمك من جلية وميت أتولي ليش ليش بعد وأما الخنثى أما الخنثى مشكل يقول من يتوب يا كيومي نا يا كيكي إني زمان بقى فلا غصن عليه بإيلاج حشفته أكون كوغا إذا كان ياكي لقد أكيتيا من جلية متو yoyote kati anda natupu haogi wala biilaji fi kubulihi wala kija katiwe ye sasa katika njia yake ile ya mbele kwa sababu ye bado hakuwa chakua kwa ndo ya khunsa mushkili mpaka ibainike sahuhu sasa mwanamme ala yake kiumi ndo nafanya kazi huyu mwanamme pale akifanya tendo hilo itakuwa kapatwa na jahanamu mpaka ibainike huyu ni mwanamke hii yake ya kike ndio nafanya kazi sasa ukishakuwa mwanamke akiingiliwa pale atakuwa na janabu. Tumefahamiana eh? Lakini muda hapajabainika chochote kwamba yeye ni mwanamume mwanamke, ile ala yake akajageitia kwenye tupu ya binadamu au ya mnyama au tupu yake ile farji yake akajakaingiliwa na binadamu au na mnyama. Na binadamu. Mfahamu eh? Hasa hapo nasema binadamu. Ya kwanza, macho ya mnyama akiingilia. Baada mnyama ana ala akafanya vitendo kama vile atapata na janabu. Sasa lakini muda yeye ipo katika ile khunsa mushkil vitu vile hivi hata sababu kwamba yeye mwenye janabu mpaka ibainike kwamba sasa ni mwanamume au ni mwanamke. Tumeelewana hilo katika josho moja ambalo anashirikiana mwanamume na mwanamke wa minal mushtaraki, na katika josho nyingine ambalo anashirikiana mwanamume na mwanamke insalun, kushusha manii ay khuruju almanii, kutoka kwa manii min shakhsin, kutoka kwa mtu bighairi ilajin, pasina kutia tupu yake katika tupu ya mwingine mwanamke au mwanamke pia akashusha manii pasina kuingiliwa. Wa in qalla, yani manii akitoka hata kama ni machache japo kidogo. وإن قل المني حتى كما المني يكون كدوغ مشاج كقطرتين كبيان فانو كما تونتو كقطرتين كما تونتو ولو كانت على لون الدم حتى للتون اللي توقع لكجا كما كوا رنجي نام كون نسي متوقع رنجي لكن متوقع مني نمني حجود كان يلتوقع يخرج بتدفق يلتوقع كمشوبو يلتوقع كمشوبو alafu yule anamtoka ile anasikia ladha, anasikia raha vile akimtoka. Njia ya kwanza hiyo. Pia manii yajulikana kama mtu kapitikiwa kalala akazindikana na akayakuta yako maji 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 hayajakauka, yani akuwa na harufu kama kinyunya kama kando la unga lile kando la unga ndio kinyunya au kama lile koli lile la kwenye nazi kwenye mtende lile hicho ile inatoa zile tende inaleta harufu kama mani hivi yakiwa kwa maji maji ni mani eh, atachukua harufu ya vipimo hivyo. Na ikiwa ni makavu kaota usiku mwingi huko leo usingizi wake mzito, alipoamka akakuta vitu vimeganda vikavu, asakitazama weupe wake ikiwa kama bayadhul baydhi kama uto wa yai vile, pia ni mani haya. Kwa namna tatu hizo hiyo ndio julikana, haya ndio manii. Akiona yuko macho yamemtoka, kasikia raha yamemtoka, ajue manii. Ameamka tu anajiona kishajisafulia, lakini kaona ya maji, ajue yana harufu kama kando la unga au kama ndio kinyunya au kama ile kole la mtende au kakuta makafu, basi yanakuwa meupe kama ute wa yai. Haya ndio manii. Tena anaweza katatizika kufanya swa sasa. Ndio ile ndakasema hizo kwa man yashuku hal mani dhahara au huwa madhin baina dhaini khubira, ana fanya shaka je haya lotoka ni mani au madhin au ni madhi. Mani ni tahara, ndio haya lotoka mwanadamu, na madhin ni yani maji mepesi yanamtoka mtu kwa matamanio yale ya mwanzo mwanzo shahwani zake zile, atoka na ile madhi yale ni najisi. Sasa baada kuona katizama vipimo vyote ikachanganyikiwa, hakuelewa kwamba ni manii au
آل مزيد. دم يسوب اللي قسم رحمة الله عليه. ومن يشك هل ماني ظهر عليه فيشك قبل هاله تكن ماني دول ظهري أو هو مزي أو نمزي بين ذين خيرا بين فتوفير فمن خياري شو إما تجالي نماني أتاوكا لإنقو يأيكي هيتكوان نجيسا نجيسا قصاليا إنتاك أتفوتك كما حديثة متوفي السنوة دي توقع ننقوكا دون قصاليا إكا ميغاندي أماني ببعشا كي كنغورا كو كوشازاكي كفوتا أنا بغانا قصاليا أمانا ماني طهارا لإنكو أتجالي أقام ماني مذي مذي بس هاتوكوكا أتاكو هانا جنابا أتاوشا لإنقو يأيكي لي سيبولو إنكيا نجيسي لتكوي أجتاهريشي na mwini wake semulupata ajitemani ajitahirisha kuoga itakuwa si lazima kikajalia kwamba ni mazii nafikiri tumefahamiana eh? Hayo ndo mani sasa waminala mushtaraki na katika yenye kushirikiana mwanamume na mwanamke inzalun ay khurujul mani kutoka mani min shakhsin kwa na mtu bighairi ilajin pasina kutia tupu katika tupu wa in qalla al mani hata mani yake ni kidogo kapa turatini kama tone walau kanat ala launi dami japo kwamba yale mani lile tone lile likatoka kama kwa rangi ya damu walau kana alkhariju na japo kwamba kile chenye kutoka bijimain kimetoka kwa njia jimaa tendo la ndoa kaingiliana eh? Au ghairi kwa namna nyingine fiqadati yamemtoka yuko macho hakulala au naumin au yuko usingizini bishahwati yamemtoka kwa matamanio au ghairi hao au njilo kwa sama matamanio eh una kutoka kwa njia matamanio na kuna kutoka kwa njia sio matamanio naam amani maniki anza kumtoka mtu furaha zake zikuwa nyingi anza kumpatiana mahram yake hawakuonana siku nyingi anza kwa mke au nani ndio kupigana makamama kumpatiana mara kamponyoka. Mwana mimi nasa kamponyoka mwana mke kuna. Kwa matamanio, sio matamanio. Hivyo ni janabe ile imempata sasa. Baba eh. Au mtu kakaa siku nyingi sana. Na sihaki na kuzaje. Mara tumemponyoka tu yale. Hajakaa kufikiria hilo lenye. Wengine na nguvu zao nasema. Asa kitoka ndivyo. Awe natoka kwa nje nyingine kwa utasikia huko. Inshallah taala. Yakamtoka min tariki al-mutadi njia desturi yani anatoka pale kwenye ile tupu yake. Au ghairi au njia lugha ya desturi. Mfano ka anin kasara sulbuhu kama mfano mwanamume ukavunjika uti wake wa mgongo na udhibi na midhani. Fa kharaja maniyuhu yakatoka mani yake. Mani ya mwanamume yako kwenye uti wa mgongo. Mwanamke yako katika mtulinga kifoni kwake. Kama inavyosema Qur'ani يخرج من بين الصلب والترائب ما جاء نتوه بين أوتي ومبنغ ومنم والترائب لم يتولين قمانية منم كيف تفاني أقوابا من دفع الجمع سيري زوري زقواب سامنا مكي نفهم نما نمي يكون يتوه كمبنغ سيسا كم قبطان أجالي نعوذ بنا من ذلك يكاتو كالماني بيا جنابه ينام يتوه كماني كونشيا سيادة سور نقوال اسمع أوكي jamaa mmoja alipatwa na ajali mmoja nilikwenda hospitali wanaofanya kufanya operation na sinus kwa sinus na la bale gas kutatu lazima moja asema kuna mgonjwa mmoja alikuwa fundi garage gari ile imetua nini ile jeki bwana imetua jeki ile gari yeye kaingia chini kule magari ya shamba ile babu zombo ikachopoka ile bwana. Bwana gani sio limempiga kwenye kiuno, yani kalala kifuri. Iko chia tena. Kiuno chote kimetoka. Kafurugika kiuno bwana. Kaka hospitali mgonjwa. Yuko mzima kiuno lakini kimekufa. Sasa inawezekana kama vile mara 1800 ametoka kutoka kwenye mgongo. Hatari kubwa. Na bila midhali. Alipatwa na mafaa hayo jamaa. Sio yule jamaa kuhai sio Allah. Haya. Basi nasema kaani nkasara sulbuhu fukharaja maniyu kama mtu akavunjika uti wake wa mgongo mani akatoka. Yametoka kwa njia ilikuwa sio desturi. Ataambiwa lazima au. Tuko jamani?
Kuna mambo mengine anasema hapa ndani, amesema kuingiza kitu cha zaka au kiasi cha zaka. Asabu hii hasha hii ina mambo kwa kweli. Sheikh Bajuri, Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah anasema ai kulluha katika kitu cha zaka chote natambua lazima uge. Sawa katokwa na mani, hakutokwa na mani. Tusikize zuri eh. Mtu katia tupu zaka yake ndani ya tupu mwanamke. Sema mtu ndo na mkewe, sema mambo mengine. Ile zaka kimeingia kwa zaka. Hata kama kutoka na mani, mara katoka, katoa, kapatwa na jambo, mara kaitwa kupeletwa habari. Mzee wako sasa kashikika, au kapata habari yote, katoka na kwenye mapambano jamaa. Hayafanya izali, lazima uge, kwa sababu kishaingiza kitu cha zaka. Sawa, au kiasi cha kitu cha zaka. Sababu ndani, shambajua sema, ai kulluha wa in talat, hata kitu cha zaka likawa kirefu. Kinachozingatiwa ikiingia kitu cha zaka chote. Zaka takriban nchi moja unusu, nchi moja, batu fa nchi mbili. Sasa huyo na kizaka kirefu karibu kama shubiri moja hii. Basi mpaka kiingie chote, madam shubiri moja chote kizaka kiingie. Ndio atambo sasa huko pato na janaa. Tuko jamani? Sasa anasema Sheikh Bajuri, anasema wala itibara bi ghairiha. Hakuna kuzingatia tena kwa namna nyingine ikija kiingiza ile tupu. Vipi? Anasema maujudi hapa moja kwamba kizaka kipo. Jamaa lake kukamili kitu zaka kipi. Sasa akifanya mpango mwingine akitumia sarakasi asiingize kitu zaka haizingatiwi kama kama kwa janaba. Mfano anasema kama lau sana zakara kaipinda zaka yake. Sasa itakuwaje? Kapinda ala yake alafu kaingiza kitu zaka kiko nyuma akaingize hivi. Haisabiwi kwamba hata kama imeingia ndani kiasi cha kitu zaka lakini kitu zaka kiko nyuma. Anasema fadhali timbana. Aisingatiwi kama ndio kapata janaba. Ndio akasema wa adkhala qadraha minhum. Na akiingiza kiasi kama kitu cha zaka, lakini hata kitu cha zaka kaipinda ile ana yake na kichwa kipo, lakini hakufanya hivyo. Sasa mimi ngoja nifanye sarakasi ndio tajwa na kitabu leo. Jaribu itakuwa. Basi hapa tuna janaba. Sawa? Naam. Anasema liba khilafa li ba'd mutaakhirin. Kinyume na baadhi walokuja mwisho mtakhiri wasema ah huyo hata janabu. Sasa anasema kuna mtu mwingine ana ile zakari yake yote imekaa kama kitu cha zakari shekeli yake. Mapambaja majabu eh mtu anaweza kusema eh ndio nataka tuzungumze maumbile haya naweza kutokea mtu. Naudhu billahi min dhalik, wajibu wa tifati sana watoto wetu. Kazaliwa mtu ala yake yote shekeli yake kama kitu cha zakat. Yote ile ala. Ala ni gani kitu cha zakat kwenye utu basi. Sasa ile ala nzima imekaa kama kitu cha zakat. Nafikiri nikisema hivi tutafahamiana eh. Sasa anasema haitozingatiwa kwamba ati kiasi kwamba inazingatiwa kiasi cha zakat ndio hesabiwa kwamba anasema vipi? Anasema eh. Anasema walau kana dhakaru bi suratin hashafa ila dhakari ma gama sura hashaf yote fala tawqafu wujubul ghusl ala idkhali jamihi haito sita maana kushangalia kwamba ati mpaka itie dhakari yote kwa sababu dhakari yote imekaa kama kichana dhakari ndio awe kapata njana hapana bali ikiingia ile dhakari kiasi hapa kwa makadirio hapa lao alikuwa na kitu dhakari kishaingia ndani hapa basi atakuwa na janabu. Tunafahamiana eh? Atakuwa na janabu. Kwa hivyo haizingatiwa ati hii zakari yake yote imekaa kama shekeli ya kitu zakari ati mpaka iti yote ndio itakuwa kapata na janaba. Hapana, mazingatia kwa pale pale akiingiza zakari yake ndio hiyo kama mafukudi imekuwa kitu zakari. Basi akiingiza kiasi kama cha kitu zakari ambacho kishapata na janaba sawaun anzala amla zakat shusha mani aja shusha. Tayeb yeye na wale wengine wote lazima waoge. Tayeb ومن المشترك ان ketika mambo ambayo yanashirikiana katika kuoga mwanamume na mwanamke na kuna mambo mengi ambayo majabu na acha tu mengine kuchunga wakati na fi fardhi alisema fardhi sawa kati ya katika tupia mbele au tupia nyuma. Sawa eh?
yake mwenyewe. Mwingine una muhalia anasema kaan adkhala dhakarahu fi duburi, kama mwanamume mwenyewe kapewa ala ndefu akaitumbukiza kwenye duburi yake. Fayajibu alayhi al-ghusl, majibikia akoge huyo, lakini la hadda alayhi. Aya kuna mambo mengine kaingilia Sheikh Bajuri, lakini hakuna haddi. Mwanamume mwenyewe kajiingilia, atapigwa haddi huyo? Apigwa haddi ala al-mu'tamadi, kwa kauli kwa mu'tamadi, lianahu la yashtaha لا يشتهي فرج نفسه تماني تبي على نفسي كم جوا قوم جوا هو قوم جوا سال سامحوا لي أزيمه ها أجران دي أم جوا تبغى تباكا ما جابوا نعوذ بالله من ذلك ها ما ممكن ما جابوا ما بعبوا نونا محالة لكن ما فقاه شاذ موسى أنسمع لو أدخل ذكره في ذكر آخر kaingiza zakari yake kwenye zakari mtu mwingine, basi itakuwa jambo labda mmoja kama pipe iwazi na mwingine anasema wajibu al-ghusl, ni wajibu kuoga. Lao yametokea hayo ni lazima oge, ala tena ala kulli minhuma, kila mmoja katika wili lazima oge, kama afta bi ramli li umumi al-farji lidhalika kulli ya li'annahu min al-infiraj wa huwa al-infitah فكل منفتح فكل منفتح يسمى فرجا كلا سامي لك وقوات نيت وفرج. طيب لما بيجين داني أبو لاوتو كتشكوا ذكرياك ومكوي أكابتشا كنيالي شفرايها yale mashafu ya tupia mbele mwanamke, lakini hakutia ndani ya farji, pia hajampasa kuoga. So yeye wana sule mwanamke shete atie ndani kwenye tu tuko haya. طيب alafu kasema walikuwa bila mushtarak, na katika jambo ambalo wanashirikiana mwanamume na mwanamke ambalo limepasa kuoga, al-maut, kufa, illa fi shahidi, isipokuwa katika shahidi. Illa fi shahidi, shahidi yule aliyekufa katika vita baina ya Waislamu na makafira akauawa, yule hakuna ulazima kuoga kwake. نعم هاي لما ني كاو تبو سيما يعني كان هذه الصوره تاعك يا كي انا من توكا يكو يكو ماجو حتى سلاذا حتى سكراها ikishatoka yako maji maji, itakuwa na harufu kama ile kando la unga ndio kinyunya, au ile kozi lile nini kole la mtende ni, au iko yako maji maji ikiwa makavu, basi asikia harufu kama harufu ya ile bayadhubidhi ile ute wa yayo ile harufu yake kwa makavu ishakoka. Akasema من المشترك الموت إلا في الشهيد فقط كالشهيد ميت الشهيد ويو أكون هو غير شوي كنا جو شوكواك كنا جو شوكواك. طيب bali shahidi, watu wakisema ah tumoshe, ni haramu kumosha shahidi. Mfahamu eh? Shahidi kumosha haramu, akifa shahidi watu wakisema ah huyu tumoshe bwana, kuja kumosha ni haramu. Ndio anasema ai fala yajibu ghasluhu bali yahrumu,
وإلا الكافر اسمه كافر لأنه لا يجب غسل كافر يجب موشا بل يجوز بل يجوز وإلا السقط نسقط فيها تيشا توتو لأنه توقع قبل وقت وايكي إذا فيك أمر وقتوكا إذا لم تعلم حياتك تجني كان وحيواك ولم يظهر خلقه نأمبو لك كالجذهيري كما ساتي تفسدو في الجنائز تقول وين تفسدك كوب بمنو فوت كوب نعوا جنايس توتو تيشا طيب وثلاثة نواتاتو نواتاتو ما جوش ماتاتو يعني تختص بها النساء يعني خصيانا نواكب تبس يعني ونواكب لنا خصيكا تختص بها النساء ونواكب لنا خصيكا ما جوش ماتاتو وهي الحيض والنحيدي والنفاس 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 والولادة والقذاء ما نمي هانا من بايا ما نمي باتنا حيدي ولا نفاس ولا ما نمي هزاي يكون يتنوى نوانا هزاي باتون دا دوا متونا بندليا بتمتوتو دا مقصود يان دوا وانا نومي قوان امي وانا ناكي قوان ناكي na nasema alipotaja kwamba mambo matatu yanohusiana na wanawake haya wanawake wanohusiana nayo anasema alhaidhi wa kwanza haidhi inama aujaba alghusla liqouli taala miwajibisha haidhi kuoga kwa neno lake mzungu mtukufu fa atazilun nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna naona hiyo ndio ada ile kwamba mpaka na wao jitaharishe baada kukatika ile haidhi ndio nasema wajhu dalala na hii wajhi ya njia hii ya kujulisha min al-aya katika hii aya ala wujubi al-ghusli juu ya kupasa kuoga alal mar'ata kwamba mwanamke yalzamuha inamlazimu yeye tamkinu zawjiha kumakinisha mumewe min al-watri mume akimtaka kitaka kustarehe naye mwanamke ajimakinishe akubali wa huwa la yajuzu illa bil-ghusli yajuzu akakoge وما لا يتم الواجب الا به فهو واجب لان ما لا يكون حليتمي واجب يدو كما هلو بس نكون واجب يدو كما هلو mwanamke wajibu amuitike mumewe na haiwezekani kutimia wajibu kufanya tendo la ndoa mumewe na yeye katoka kwenye hedhi mpaka akoge ndio ndio halitimii akioga baada atakuwa lazima aoge pale umekimtaka lazima aache shughuli zote ende zake akaoge yule bwana apate kustarehe naye hiyo kuhusu hedhi na hii hedhi ni adamu yakhruju min aqsa rahim almar'ati ala sabili siha damu inatoka mshoni mafuko ya wazazi na mwanamke lakini inatoka kwa njia ya uzima sio kwamba ni mgonjwa bali akitoka na damu ya hedhi ndio inahesabiwa kwamba ni mzima si mgonjwa hii basi ni sababu ya kuzaa na huyu mtoto huyu wa kike akafikia umri wa miaka 9 ya kamaria ya mwezi wa mwandamo miaka 9 takribia kipungua siku sije kukamilika ile siku za siku kuanzia siku 16 na kufika chini sije kaingia ile siku 15 ya tohara na siku moja ya hedhi la kalul قالوا الحيض يوم وليلة يكوا سيكوا تشيني فيني سيكوا من ستة كنا مبالي كما تقدم بس تقوى يسوى دام يا حيضي دام يا استحاذة يا أبونك قبل كنتم يا مان كما نمكي قبطوا أنا دام يبقى كوانزا سيكوا كمنا تانو نقشوا كتشيني يسوى كمنا ستة دي تسيبو كمباني حيضي يكوا بعد سيكوا كمنا ستة كنتم يا قديسة نكونا مبالي سيكوا كمنا سابة تقوى ile damu ya ipate ile sio damu ya hedhi tuko طيب بس الحيض هذه اي الدم اللي مبايو الخارج اللي kutoka من امراه كان mwanamke بلغت 9 سنين amefikia umri wa miaka 9 والنفاس na nifas
وهو الدم الخارج من دم يكتوكا عقب الولادة بعد أكوزا فإنه موجبه موجب للغسل قطعا هي فيها لما جبشي أبو نمتي لما فسيش أبو أمبا أوغي أكشاكو ذاتو دمو يكتوكا أكشاكو ذاتو أنا أمبو أكوغي كيشا يتفجى نفاسي نفاسي كتكا تأمبو أكوغي تينا فانك كذا ها طيب والولادة المصحوبة بالبلل نكو كوغا كلوكو كمسهوميانا نو ماجي وماجي موجبة للغسل قطعا مبسيشا كوغا تو قطعا أكونا تنا كيفونك ماني شوتشوت ني لازم أكوغي وفين كازانا وماجي وماجي بتوتو كتوكا نماجي ماجي والمجردة عن الملل نفيا كوزا kwamba kiepukana mtoto katoka mkavu bila majumaji mujibatu fil asahibia inabasisha kwamba lazima oge sababu kwa sababu yule mtoto yule anatokana na yale mania ya mwanzo yake yule mwanamke na mania yule mume sasa umetoka tena mfanye angu yako tupo bwana nasema sema qat'an manake ai jazman kwa kukata kabisa وهذا تعليل لعدة من الموجبات نين ديو سبب يا حساب زيالي ينيكو كوباسيشا ووغا بيا كما mtu anazaa pacha kazaa mmoja kisha kumetulizana ataambua oga mara pacha mwingine kija kumzaa kesho eh akizaa tena yeye ataambua oga مفهوم ها اسم الولاده اي ولو لي احد امين جابك قال باشا مبيله كتوا مmoja فيجب الغسل بولاده احدهما نجيب كوغا كمزا له مmoja ويصح قبل ولاده الاخر لان صحيح قبل كمزا له مكين ثم اذا ولدته اجي كمزا مكين وجب الغسل ايضا بيا واجب اوجه ثاني توك زماني ابو مهمه سنه ومثل الولادة نمفن وكوزا إلقاء العلاقة والمضغة أكتوى كلا كنوفك ثم سمع ولا نام ثم سمع قسمه يجمع أحدكم في بطن أمه أربعون يوم أربعين يوما نطفة هل يكون يتوني لمني كيشا علاقة مثل ذلك كيشا نقول يكونيني توني لدام نفن نسكت أربعين ثم مضغة كنوفو مثل ذلك مفهوم السكوت زوربيني ساسا كيجا كاتوكا علاقة الشاتو كوني ماني متوكا علاقة منام كي كاتوين فيها لازم اوغي او متوكا مضغة لازم اوغي مان كي مانا جوا ايش اندي كي ليكي توم باشكو كي متونغا ساسا كي مهاربيكا متوكا ساوه تقوى لازم اوغي نقاما جوا تنبيا زواكي مان متوكا ناكي تومي ليو اكونغا تتزاما وانيا كزاوة تنبيا باسكو شهاريبوين mafikia maana nani anasema lakini la budda fil alaqa hapana budi katika alaqa chikinofu ichi katika lidongle la mwili an yukhbira al qawami kutule habari ha wakunga bi anna asnun adami kwamba hichi hii alaqa hii asnake ni mwanadamu huyu miharibika hii wa yakfi wahidat mmoja natosha minhunna katika khilafa lima qalahu baadhi kinyume kwa nilichosema wengine baadhi yao na baba majab anasema walau alqat ba'da alwaladi law katu mtoto mwanamke ana mimba katoka mtoto dukika baba bado alafu hajatoka mtoto anasema wajaba aliha alwudu wudu umetunguka lazima atawadhe hajazaa katu mtoto kichwa tu au umetoka mkono tupo atambua wudu umetunguka kama alikuwa na wudu mambo yapo tu kwenye hali kama hizo za mashaka lakini unazungumza ndio mambo ambayo yanahitajika ndani ya sheria lao yametokea basi julikane hivi ndio mke sawa ndio wangu mmefika ndio kutaza mtoto katumbuka chomozo kicho kimetoka unaudhwe sasa mimi nitakuswali bwana mimi sitaki kupata nini yangaza tena ndio kwa sheria inadaiwa mfahamu na wengine wabishi wanakuwa wanataka kufanya mambo kama haya
أو دون السماء ولو ألقت بعض الولد وجب عليها الوضوء دون الغسل وغسل السماء وكذا لو خرج بعضه ثم رجع كتوك ولمتوت بعضه كيش ما رأى قرود داني فيها فيجب الوضوء نواجب كتوك دون الغسل بسنا كوغا كذا لو خرج بعضه ثم رجع فيجب الوضوء دون الغسل لو كتوك ولمتوت كدوك كيش قرود داني وذو متنقو كله بنام كم جمزي توله وذو متنقو كتامبو أوجل بس أنا سمعوا لو خرج الولد متقطعا متوتو كتوكا في كتك كتكا في دفعات كتكا ماكى كتوكا كدوب كتوكا وكانت تتوضا نقول بنام كي كان تواد كتوكا كدوب كده تابو تجيب ما بوا بنام كي تيجي فما بوا يكتكا سكرات يكون أبوه زاو جمزي تومي أصلا كتوكا كدوب ana mbozo mtangu katika tulia mtoto pale pale ana mbozo atawaza ataswali na hali kama ile Allahu Akbar hata yote kuonesha umuhimu wa sala haya masala yote kutajwa hii hali hivi ni kwamba swala haiwachiki muda mtu ana akili yake nafahamza atatawaza ataswali hasa mtoto katoka vile anasema kana tatawaza fi kulli maratin wa tusalli na kana tawaza kila wakati na anaswali thumma tamma khuruju kisha na mtoto ndo akatoka wote wajaba al-ghusl apo musha kitoka musha mtoto ndatakuwa sasa lazima akoge tumefahamiana eh wallahu wa rasuluhu alam wafaqana wallahu iyyakum lima yuhibbu wa yardha acha